Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, yule atakaye kubali na atakaye kubali kutembea katika njia za Mungu katika utakatifu, basi atapokea hizi nguvu za neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa unamsikia mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Ezekieli 37, neno ndilo linafanya zile mifupa zinaweza kupata uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno. Mungu alimwambia atabiri kwa ajili ya zile mifupa. Hautatabiri bila neno. Kuna mahali penye huwa tunakosania na watu wenye wanaitwa manabii. Ule wakati wenye anatabiri na ukimuuliza neno ajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha huyo mtu anajiongelesha yeye mwenyewe, lakini neno ndilo linakupatia unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kaa mahali uweze kutabiri na hauna neno ndani mwako. Inamaanisha tuna mahali penye tuna shida. Mpaka ukuje na neno. Maana Mungu mwenyewe anasema neno ni uhai. Na ndiposa anamwambia mtumishi wake nabii ya kwamba tabiri juu ya hizi mifupa. Na akamwambia kwamba kwa uweza wako inawezekana. Yaani inamaanisha kwamba ule wakati wenye Mungu anakupatia neno uweze kutabiri, wewe mpendwa, wewe mwenyewe kwanza uweze kuamini ya kwamba ile neno linaweza tendeka. Lakini kama utakuwa pale na haujaamini, sitakuwa tunafanya sarakasi na kupigia mbuzi gitaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tunaona mtumishi wa Mungu kwanza yeye anaamini. Anaambia Mungu kwamba kwa neno lako inawezekana. Kulingana na wewe inawezekana. Ameamini. Si ya kwamba tukisema kwamba neno liko na nguvu, sasa unakaa tu hapo hata hujaamini lakini linafanya kazi. Hapana. Wale ambao wenye wataamini ndio hili neno litakuja kutenda kazi katika maisha yao. Na ndipo unapata kwamba kanisani kuna watu wengine wanainuka katika mambo yao, katika biashara, katika kazi zao wanainuka, wakienda katika viwango zingine. Watu wanaenda wanaishi katika bedroom, 4 bedroom. Lakini mtu ako mahali pale, ako twapo. Ukimuuliza anasema kwamba ako katika mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, kama hujaamini, amini katika nguvu zenye ziko katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Mungu atakupatia mtihani na hata hujaamini Mungu. Yaani hujaenda shuleni, mwalimu akakufundisha, lakini mtihani ukikuja umekaa kwa nyumba unasema kwamba umefanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka uweze kukubali lile neno na uweze kutembea katikati ya neno, ndiposa utakuja kuambia watu ya kwamba niko katika mtihani. Hapo sasa tutakubali, kwa sababu tunaona unatembea katika utakatifu, tunaona unatembea katika lile neno. Sasa mambo ikikuja hata ikikuandama kama ile ya Ayubu, tunasema uko katika mtihani. Lakini hujajua neno na unatuambia uko katika mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengine wanaenda katika viwango zingine. Inamaanisha kwamba katikati yetu tuko na watu wenye hawana imani katika lile neno, katika nguvu zenye ziko katika lile neno. Na ndipo unaona kwamba haiwezekani wewe kusonga katika viwango zingine, lakini wale wachache wenye wanaamini katika zile nguvu zinawapeleka katika viwango zingine. Na ndipo unaona kwamba katikati yetu ama katikati ya kanisa unaweza upata kwamba watu wanapata, watu walikuwa na magonjwa wanapona, lakini tuna watu wengine magonjwa hayaipona. Na sasa hapo utaanza kuwekelea mizigo mapasa wenye uko pale, ukisema kwamba hao mapasa hawana nguvu, hao mapasa hawatumiki na Mungu, lakini kwa sababu wao hauna imani
kuhusu nguvu ndani ya neno, tunaongelea kwa ajili ya ule mtu ambaye anaamini katika ile neno, ndipo ile nguvu tunaenda kutenda katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia tukizungumza kuhusu nguvu katika ile neno, hata ule wakati wa Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, kuna watu wenye walikuwa wagonjwa, hawakupona. Kwa sababu gani? Hawakuamini kwa zile nguvu zenye zilikuwa katika lile neno. Tuna viwete walikuwa hawakupona, hawakutembea. Na ndipo mpendwa, ukienda mahali popote, hata ukiombea watu, angalia mpendwa, usianze kulazimisha vitu vingine ati mpaka viwete watembee mahali pale. Tuna viwete wengine wako mahali pale hawajaamini katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hajaamini, atapona namna gani? Kama hujaamini yule mwenye anaenda kukuponya, utapona wapi? Na ndipo utapata kwamba utakimbia utoke kwa ile kanisa uende kwa lingine, kwa sababu umesikia kwamba ule pastor naye ako na nguvu. Ukifika pale hali ni ile ile, hakuna tofauti. Ukitoka hapo unasema tena unakosana na huyo pastor, unasema kwamba acha niende kwa huyo mwingine. Ukienda mahali pale hali ni ile ile, bado unakuliwa na magonjwa. Kwa sababu gani? Wapendwa, hujaamini. Imani ndio itafanya hizi nguvu zifanye katika maisha yako. Hata mpendwa, ukitoka tu hapa, acha nikuleta sasa kwa dunia. Uende sasa kwa daktari. Daktari anataka kukutibu na hujaamini ya kwamba huyo daktari anaweza kutibu upone, hautapona. Na hii mambo Mungu analeta kimwili ndipo tuelewe. Kwa sababu gani? Ukitoka hapa uende shuleni tu kwa darasa, na udarau huyo mwalimu, uona kwamba huyo mwalimu hawezi kufundisha na uhitimu, uwezi kuhitimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo ukiwa darasani, hata mwalimu mwenyewe ananena anakuambia kwamba fanya bidii, lakini kwa sababu umechukia ile somo lake, utapata E. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watu walipata E si kwa sababu hatukuwa na school fees ama hawakuwa na attend class. Huyo mtu alikaa darasani miaka 4, lakini mwishowe alipata E. Kwa sababu gani? Ulilala wapi? Wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto akaje? Unatoka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu katika neno, mpaka tuweze kuwa na watu wa imani katikati yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila jambo tuweze kuwa na imani ya kwamba tuna nguvu katika lile neno, na sisi tuweze kuamini kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uweze kuamini ya kwamba hili neno linaweza tenda. Na ndiposa nabii alipoambiwa kwamba tabiri juu ya hizi mifupa, hakuanza kujiuliza maswali, kweli inawezekana hizi mifupa ziwe hai? Tuna watu wengine siku ya leo, hata tukiambiwa kuombea mgonjwa, unamuombea lakini wewe mwenyewe umeshaamini ya kwamba hawezi pona. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko sure ya kwamba hii najaribu tu, lakini najua kwamba hawezi. Sasa hata pona, kwa sababu wewe hauna imani katika lile neno. Lakini mtu mwenye atakuwa na imani, yeye ndiye atakayepokea zile nguvu na atapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa tukitoka kule nje, kila mtu hatapona wapendwa. Kila mtu hawezi pona, kwa sababu wale tu wenye wako na imani ndio watakao kombolewa. Yesu alikuwa anaambia
waliokuja kwake wakiwa na wagonjwa, hata kama wagonjwa walikuwa kwa majumba zao, kwa sababu waliamini, aliwaambia kwamba wewe nenda kwa nyumbani, imani yako imemponya. Imani yako imemponya. Lakini ukijaribu tu kujaribu Mungu, atiaje nijaribu, utabaki katika hiyo hali miaka yote. Uwezi jaribu Mungu. Shetani ndiye alijaribu kumjaribu, lakini alishindwa. Kwa hiyo uwezi kuja kwa Mungu kumjaribu mpaka uwe na imani. Hiyo imani ndio itafanya uweze kwenda katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watu katika hii dunia, unapata kwamba mtu anataka ufanisi. Kila mtu anataka aweze kubarikiwa, aweze kwenda katika viwango vingine, lakini vile neno linamwambia hafati. Lakini tuna wengine wanafuata lile neno, na wewe unataka kubarikiwa kama wale wengine, utangoja. Mimi mpendwa, nakuambia tu ukweli nikiwa katika hii madhabahu, ili uweze kujifundisha jambo, ukae katika neno na uweze kuelewa nguvu zenye ziko katika ile neno, ya kwamba katika hii safari, kama unaona watu wakifanikiwa, jua kwamba wamefuata neno la Mungu na wanaelewa nguvu zenye ziko katika hilo neno. Unless kama huyo mtu ameingia katika Illuminati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama anafanya vitu zake za dunia. Lakini jua kwamba huyo mtu ameelewa hii safari ya neno na nguvu katika ile neno. Ndipo unaona anaenda katika viwango vingine. Lakini wewe unataka huo ufanisi, na wewe mwenyewe umekataa zile nguvu zenye ziko katika neno. Mungu akikuelekeza fanya hili, haufanyi. Sasa neno kama ni Mungu na umemkataa, wapendwa, si mwenye amemkubali tu atasonga mbele. Kanisa linafaa liwe la kuelewa umuhimu wa neno. Na wapendwa, acha niwaambie, siku moja labda sitakuwa pamoja na wewe. Mahali popote penye utaenda, mtu yote aweza kukutabiria bila neno. Huyo mtu toka hapo, kama umempatia X, hata umwambie tu ukweli hapo, vitu zenye unasema hasiambatani na neno na ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu uwezi tabiri bila neno. Ni kama pastor anaweza simama hapa anahubiri, na vitu zenye anahubiri hakuna neno pale ndani. Maana hata shetani analeta unabii, na atakuletea unabii mzuri sana ambayo itakuelekeza mahali penye utaenda kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuwe makini sana katika mambo yenye tunatenda. Tuwe makini sana katika hii safari. Kanisa liweze kukaa katika mwelekeo, na mwelekeo ni kukaa katika utakatifu. Nitaimba hapa mpaka siku yenye itakuwa ya mwisho, tarumbeta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kama nitaenda mahali popote kwa madhabahu na sioni utakatifu, basi hao watu wanaabudu vitu vingine. Hao watu hawajaelewa neno lenye Mungu alizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Neno likikutuma, mpendwa, enda penye imekutuma. Neno likikwambia kwamba fanya hii kazi, mpendwa, fanya hiyo kazi. Acha kuangalia mchungaji ama waangalie mtu mwingine pale kiongozi. Fanya hiyo kazi kulingana na neno. Ndiposa utakapopokea zile nguvu ndani ya ile neno. Unajua kwa sababu gani sasa hivi neno haliko kanisani? Kwa sababu tuna kitu yenye wachungaji waliweka kanisani inaitwa ukifanya kazi yoyote unalipwa kanisani.
Sasa hakuna neno. Watu wanaenda kanisani kwa sababu ya mishahara. Neno lilipotea. Lakini utakapoelewa kitu yenye ndikupeleka kanisani, utashuhudia nguvu za neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watu wanalala, sijui mmerauka kukula kaugali ama tumeandaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ungekuwa maandiko mahali na huyo mdozi amesimama hapo, ungekuwa umechangamuka na kazi mpendo. Na mimi sitakuja hapa tena kukupaswedi na kuambia nikikuona ukilala utasimama mpaka wakati utamaliza ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuweze kuwa na discipline. Hauwezi mpendwa, kesho utarauka kwa kazi. Hiyo kazi saa 11 utakuwa umefika hapo. Hauwezi hata kufanya hivi macho hata dakika moja mpaka jioni. Lakini saa hii tu ndio umefika tu, shetani ameshakukamata. Anakuambia hapa ni kufunga macho. Hiyo mambo yenye wanaongea ukifuata umepotea. Kanisa litakuwa tu active, kwa sababu tuwezi kaa masaa 8 tuko active. Ikifika masaa 2 hapo sasa ndio tunalala. Pastor anaibia wimbo hao, acha malize huo wimbo wa lullaby, tutaamuka tukienda. Tuweze kuwa makini wapendwa. Mimi nawaambia ukweli, na mimi niko makini sana na kanisa. Niko makini sana na kanisa ya kwamba tuna vitu zingine. Tuna siku yenye niliwafundisha hapa kuhusu hiyo discipline ya kanisa. Nitakuwa nasimama hapa, unaona nikiwa tu hapa nikikuhubiri na unalala na kupoint mtu fulani. Wewe utaidika tu, hata ukitaka ufanye vyenye unafanya, lakini nimeshakwambia. Kwa sababu kama angekuwa mdozi wako unafanya kazi alafu unalala, angekusaba hata kofi, akwambie chukua vitu zako, toa over, kama uko kwa overall toa overall, rudi kwa nyumba. Tuna watu wengine pale nitaweka. Na anaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukifika kanisani wapendwa kweli, hata nusu saa ijapita kila mtu analala. Alafu tunasema Mungu atubariki. Tutangoja unless tuanze vituko za watu wengine huko za kusema kwamba nimeona na hajaona kitu. Lakini kama ni neno la ukweli wapendwa, mpaka uwe macho na uelewe hilo neno, ndipo Mungu utashuhudia makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nimekomesha kitu yenye inaitwa kulala kanisani. Nikikuona ukilala kanisani utasimama mpaka wakati wenye tutaenda. Na tena tukienda tunaenda kusimama pale kwa crusade. Kwa hivyo wewe utaendelea tu. Na kwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama tuna mtu mwenye anaungi mkono. Niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuchukua wakati kumkaribisha mwinjilisti Kevin. Ni mwalimu. Aweze kutupatia neno la asubuhi.